الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فهذا يكفر ويزيد سبحانه وتعالى نبوندكي رحمة نماني بتبعيد محمد صلى الله عليه وآله وسلم نكويدا كلا من يكيري كلا من يكسوارا كلا من يكتموا كلا من يكوليرا وباتريزا سا وكاتي سهيرو siku, mahali, wafu, kwa kumlingania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna sehemu nzuri ya kumlilia Mola wetu kama mwenye nyumba yake. Ni nyumba alizichagua yeye akaziita ni nyumba zake. Kadhalika kwenye ibada aliyoiweka yeye, kadhalika katika siku aliyosharifisha yeye, kadhalika katika wakati aliyotukuza yeye. Wengi wametuhusia na sisi wenyewe bila shaka hatukosi haja kwa Mola wetu. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa baraka ya mwezi mtukufu kama huu, mwezi ulioteremka, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, ni muhimu tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amfikirie hali yake, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, wala waikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatokezee mambo yao, kwa sababu wana kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asalikishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afya, walikuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awasalishie, wameweza kufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi ya mtume wetu, na tuna radhi ya Mola wetu. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhabannar. Amin, amin, amin. Shairi yatwambia, idha lam tahsha aqibata al-layali wa lam tastahi fasna' bima tasha, fala wallahi ma fi al-'aysh khayrun wa la dunya idha dhahaba al-hayaa, ya'ish al-mar'u mastahaya bi khayrin wa yabqa al-'udhu ma baqiya al-liham. Mada yetu ni kuzungumzia sifa, tabia muhimu sana katika Uislamu. Tabia njema ni nyingi katika Uislamu, lakini zote hazifanani, zinatofautiana. Kadhalika tabia mbaya ni nyingi katika Uislamu, lakini pia zote hazifanani, zinatofautiana. Katika tabia ambayo kwamba iko kilele katika tabia njema, bali tunaweza kuibaina na kufahamu kuwa ndiyo mama wa tabia njema, ni haya. Haya
ثم صلى الله عليه وسلم فقيا الحياء والإيمان في قرار فمتى ذهب الأولى تبع الأخرى حياء الإيمان سيكو ساكارة سيكو سهب موانا يعني نكيتو كي موانا نيوانا قاتا kikiondoka kimoya cha pili lazima kiondoke kwa maana asona haya hana imani asona imani hana haya haiwezekani ukawa na kimoya haiwezekani kama sokwa wewe una haya lakini hana imani hana haya lao ungekuwa na haya yani ule una imani lakini hana haya hana imani kama alikuwa na imani angekuwa na haya. Sijui umenifahamu. Mtu akikwambia fulani mashallah ana haya lakini hana imani, namwambia hana haya. Kama alikuwa na haya angemwamini Mwenyezi Mungu. Mwingine anakwambia wewe una imani lakini hana haya, mwambie hana imani. Kama angekuwa na imani angekuwa na haya. Haiwezekani ukawa na sifa moja usiwe na ya pili. Ukikosa moja na ya pili yenda. Ukiwa na moyo na ya pili unayo, tujiulize leo kwa haya atakayokuelezea, je, sisi tofaa kwamba tuna imani? Je, tofaa kwamba haya? Shahidi asema idha lam tasha aqibat al-layali, usipokuja maovu ya masiku, yaani ndio wewe hujali. Kwa maana ndio hujali watu wasema takalo watu wanadamu, manake sisi tunakisingizio baada ya kusema mkazi yao, lakini na wewe ndio kwamba wewe unataka kusema. Bona wengine hawaneni, bona wengine hawasemi, bona wengine hawakai. Sasa mshairi anakuambia ila lamtaksha aqibata al-layali, ikiwa wewe hujali uovu kwa masiku, yani kufanya mambo maovu ikawaweka katika masiku yako ikutenda mabaya, wala mtastahi na huna haya, fasna hakasha fanya utakalo. Huna haya kwa mimi, fanya utakalo, fanya ulipendalo. Maana sio paso haya, hauogopi kufanya lolote. Fala Allah na kwa Mwenyezi Mungu, ma fi aishu khairu, hakuna katika maisha yoyote ya wala dunia wala hapana katika dunia heri tunaoipata. Idha dhahaba al-haya, ikiwa kuna haya hakuna heri tunaoipata. Na tuelewe, hakusema hakuna mazuri, maana sisi tuna mazuri, tuna na heri. Lolote lisokuwa la heri haili zuri, hata nikaitwa mashallah na maisha mazuri, kiwa si ya heri si mazuri. Ni wewe tunayeita dalia sisi mbasiri wa minanasi mayakunu rabbana atina fi dunia hasana, tupe katika dunia hasana mema. Inakwambia hasana ila zuri, je, zuri ni vipi? Ila nitakalo kumridhisha Allah, lisomridhisha Allah halifai kuitwa zuri, ufai. Na hata ikiitwa haliwi zuri. Leo ni mangapi sisi tunasema fulani mashallah ana mambo mazuri? Swali, mambo mazuri kwa maana yake mambo yake yote yamekumbishwa Mwenyezi Mungu? Kama haya mambo yanayo hayakumbishi Mwenyezi Mungu, si mazuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikinena, kullu yawmi masdartu fihi qurban ila Allah fala turika li ilahi, siku yoyote ambayo siku kama ile mimi sikukumbia zaidi kwa Mwenyezi Mungu, siku kama hiyo haina heri kwa mimi. Lakini mimi na wewe tukitoka siku hiyo tukapata zari, hata kama ni haramu na ni siku njema, ni siku nzuri. La, siku nzuri ni ile siku ambayo kwa wewe umekumbia kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo wakati wa khilafa ya Sayyidina Ali, al-Imam Ali radiyallahu anhu wa siku ya hii metoka kwa msikiti kando ya bila sahaba mwile, yaani imam
ndio maana wakufahamu kwamba hii ni siku ya mabazi mazuri. Akamwambia Sayyidina Ali, kulla yawmi ma'a Sayyidina Allah fihi fahuwa inda, siku yoyote kwa kwamba sisi siku kama hiyo hakuja kwangu Mwenyezi Mungu tunahesabu ni hii, ingawa yeye kwenye nyumba hakuna siku ana wasi wa Mwenyezi Mungu kama hii, hakuna siku watu panga mambo ya kama hii. Sayyidina Ali asimafumia Sayyidina Ali, hii ni ile siku wewe huko wasi Mungu yetu, sisi ni ile siku apana kwa wasi Mungu ndio hii leo hii ndio sada hii ndio ana ume watoka kwa zingia wanawake na wanawake wanatoka kwa wazingia wanawake, wanawake watoka kwa wazingia. Kwa hiyo akwambia fala wallahi fil aish khair, na hapa hakuna katika maisha yaweza kuleta haya maisha ya laheri, haya maisha ni mazuri, wala fil dunya, wala katika dunia idha dhahaba al haya, ikiwa haya hakuna, hakuna maisha ya kuwafaa kuleta maisha haya mazuri. Maadamu haya hakuna maisha kama haya usiyaishi ni mazuri. Yaishu almar'u mastahya bi khair, mtu sote maadamu ana haya ataishi kwa khair, ataishi kwa uzuri. Maadamu ana haya ataishi kwa uzuri, wayabqa al'udhu na kaida, siku zote kusubakia mabakia lihau, maadamu lijenga baraka hivyo, ule mtu chakutu adhabu utakufa. Yuma yu adhaba gaba ni yeye analamde yu. Sasa ule mtu mshakukutomoa ile gaba ile, halafu ule mtu ya uishi tena. Sasa siku zote kipande uishi maadamu kiko kwenye ile gaba, lakini mshakukipajua halafu hakuna tena maisha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam atuambia alhayau shubatu min al-iman, haya ni kono katika imani, yani ni moja katika njia za imani, ni moja katika miongoni mwa vitu vya msingi katika imani ni haya. Na ndio kaona katika sifa za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa yeye ashaddu hayaan min al-amara'i fi qidriha, ana haya kushinda msichana katika tumba lake. Msichana huyo sio huyo, maana hawa wetu wasichana hawa afadhali wakiwa kubwa na haya kushinda wao, afadhali wanaume. Ulimwengu wa sasa wanaume wana haya kushinda wanawake, ulimwengu wa sasa ndiye anayeweza kusimama kabisa mwanamke baada ya kwa mwanamke asimame kabisa yeye, na usiposimama atakugonga na mifendo yake ya kutumile kano. Mwanamke humpija mwanamume ni mfumo, subhana. Maana hii hadithi mpaka Mtume kusifiwa na nini, kwamba asli ya haya ni pango kwa wanawake, asli ya haya ndio kila kitu kwa wanawake, tena wasichana. Zamani wasichana walikiona haya hata kwa wanawake wengine wao, lakini tuliulize leo asallallahu salamu wa rahmatullahi, lakini mkosa si mwana kwa yatendao, bali ni wazazi kwa malezi yao. Makosa ni yetu, hawakuyatenda yeye kama tulikuwa sisi bado tusimeme, sisi hatu ile haya kwetu imekosa kima, ile haya imekosa thamani. Tukaona wawake ndio usasa, hakuna usasa katika Uislamu iliyoko. Wattabi' millata abika Ibrahim, fuata mwendo ni ule ule. Mtume amrishwa kufuata mila ya Nabii Ibrahim, yeye ikiwa yeye na Nabii Isa ni miaka 400 hana Nabii Ibrahim kabla Musa, lakini usawa ni ule ule, haubadiliki. Imani ni ile ile, haibadiliki. Haya ni ile ile, haibadiliki. Hatujaambiwa tukenda fenti zati tuishi kifenti zati, la maisha ya yani mwanzo na injini kaba ndio maisha ya kwa fenti zati, sababu ucha Mungu ni ule ule, heshima ni ile ile, adabu ni ile ile, murua ni ile ile. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asifiwa kwa sifa, aambiwa kwamba kana alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaddu hayaan, ana
yake. Na ndio wanasijana walikuwa ndani ya majumba maana sehemu yao special. Hawaonekani hata na maana yake. Leo nasallallahu salaam wa afya kumekuwa hoyo wanatarawa TikTok. Leo kitia TikTok utatoka wewe. Wamekuwa kuizanya hawana kima. Hawana kama dalali wameitolea wao wenyewe. Haya ninunue mimi. Ningine mwambie aniangalie kule free of charge. Nasallallahu salaam wa afya. Mabadani zetu, mabadani wa Kiislamu. Haya Mtume sallallahu alayhi wa sallam safari moja aliwaambia maswahaba wamenukuu haya, na hapa ndipo tutaanza kuweza kuelezea hii haya maswali nini. Istahiu min Allahi aqal haya. Mtume amwambia maswahaba, jamani, nenda kuone na haya kwa Mola wenu, haki ya kumuonea haya. Haya maelezo Mtume awaelezea maswahaba. Maswahaba kwa mtazamo wao na fikra zao wakaelewa, yaani tunakwambia bwana, hebu tena fanya heshima, tumwambie na wewe ijue una heshima. Mimi sina heshima, nimeenda kuwa na haya, yaani mimi sina haya tena. Istahyu min Allah, mwanaenda kuone ni Mungu haya, haqa al-haya, haki ya kuone haya. Qala qulna, maswahaba sema tukasema, ya Rasulullah, inna nastahiba lillahi alhamdulillah. Tuwambia hiki nikamani kuona haya tu, sina haya number one. Sasa Mtume amwambia kuone ni haya na ni kuna haya, kwa Mtume huendelea tu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akafahamu kwamba hawa hawajafahamu makusudiwa ya haya. Nini lengo la kumuonea Mungu haya? Istahyu min Allah. Ela muonee haya baba, ela muonee haya kabila la sagina mtuweza kwambia watu nai muonee haya Allah mola wako. Sisi tuna haya sawasawa, kushukuru Mwenyezi Mungu. Kama ni masala hayo tayari sisi tunayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qala laysa dhaka, sipo hivyo tunapofikiria nyinyi. Hivyo fikiri yako ni vingine, na mimi nitakapo ni vingine. Ni vipi ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea, walakin al-istihya'a min Allah haqqa al-haya. Ukitaka kujua maana ya kuonea haya huko, haki ya kuonea haya, maana haya kuoni, mimi nitawaelezea. Mwenyezi Mungu ataka vipi aonee haya, haki ya kuonea haya. Antahfadha ra'san wa ma wara. Kitu cha kwanza, antahfadha ra'san wa ma wara, hifadhi kichwa chako na kila kilichokusanywa. Na hivi kichwa chako kina akili, usipoteze akili kwa mara kufanya mambo yasiyokuwa na akili. Ajabu huyo vipi kuambia una akili na mambo yafanyao hayana akili, na wengi hawana akili. Ikiwa leo hawakubali hawana akili, kesho watakwenda kusema wao wenyewe, wakalu la ukuna nasma'u au naqilu. Yoyote afanya mambo ya kuingia motoni, wallah ana akili kwa nafsi ya Qur'an. Hata kaiko profesa, hata kawa na mpingiri imani na PhD sijui manini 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 yote, lakini malengo matendo yake ya kumtia motoni, wallah ana akili. Wakalu la ukuna nasma'u au naqilu. Maana fi ashabi sahih. Mezuliwa hii, umebarikisha faraka na sisi ndio. Hoja kubali. Na kweli kwa kutokuwa na akili, tukimwamini Mola wetu, kama tungekuwa na akili, hatungedhulumu wenda wetu. Kama tulikuwa na akili, hatukifanya mambo ya safa. Kama tulikuwa na akili, hatukitukana. Kama tulikuwa na akili, hatukitenga. Kama tungekuwa na akili, hatukipokonyana. Kama tungekuwa na akili, hatukisengenyana. Baada ya kuumiza mimi, Mwenyezi Mungu asema wao wenyewe wakakubali. Fasuhta li ashabi sa'id. Wewe kwa mbali kuangamia ni wale watu watakaoingia katika moto. Kwa hiyo mimi Mtume za sala za sawa kufundisha maswahaba. Man istahya min Allah haqqa al-haya falyahfadh ra'sa wa mamaha.
na hifadhi kiba na kila kilokusanywa na kifa. Kitu chako kinakusanya akili kikitambaza, waitumia katika mambo gani? Ya kupeleka kwenye mambo gani? Kuuza watu, kunyanyasa watu, kumaliza watu, kupokonya watu. Leo kuna watu wa akili yao ni namna gani anatengeza silaha aogopewe ulimwenguni? Leo kuna watu ni namna gani atakuwa jabaa dikteta ili watu wamwogope? Hiyo ni akili. Walikuwa wakawa Mwenyezi Mungu atumia na Qur'an ya baraka ina faala rakuka ni ha wengine hamamuna habari ila madhabi ya iman alladhina tarau fa aktharu fiha wakawa sabba alayhim hao tena sabba alayhim sawta ala si alamu sote ana sampuli tu. Basi amekwisha ya Rabbi, hakuna tena. Wengine naye tabaka na ngine pokalio katika mtandao walikuwa samjala sipimi mita mwenyewe mita maliza mita uwa mita kwa na wengine watashika mkono romo peni karibu ni mtasikia habari na yeye ya Ukraini ya Ukraini ya Ukraini tuto tunafo walikuwa vita vya Iraki namba 1 askari wabaya walikuwa ni wakuu wa Qurani. Hawana imani na wanawake, hawana imani na wazee, hawana imani na watoto. Huko mitarani takuta mboko. Jeshi ambalo kama ni mbaya ni kwa sababu ni jeshi la Qurani. Bado tuko na mkuli. Angalia leo na mama. Hayafurahishi ni afrikao lakini ni kuonesha ina Rabba kama Mungu swali. Na wengine bado ndio wafuatilia. Europa sasa ni watu walikuwa kila mmoja ni Europa. Sasa wao kwa kutumia sifa zao kila mmoja amekuwa sahihi mami kitabarani. Tulikiona huko kwenye neema sasa hivi wamekuwa taabani kila mmoja hali taabani. Kuomba Mungu ya Rabbi nchi yangu isingie kwenye sikile mtaji. Na wao walikuona sisi huko watu wenyewe mpaka hare isko huku na huku na huku. Kama nini ulikuwa mtumeta kuisa sisi bado tuko tunatamani anasa badala ya kutamani ibada, tunatamani nafsi baada ya kutamani ibada, tunatamani roho baada ya kutamani elewa. Badala ya kuangalia ni mambo gani tutayafanya Mungu atusaidie, sitofanya mambo gani Mungu atusaidie. Nchi zinaendelea, nchi zenye kila kitu kubabeni. Mwana mwamereka alianza mwanzo kutishia nyama, akaambiwa hapa tusilishiwe nyama, ingia uangalie kwenye historia. Ikaulizwa Amerika ilikuwa sehemu gani, ule tuambia basi rais ule wa Ukraine asema waliniahidi sasa kila mmoja na alihapa duniani kila mmoja amemtumia, na hiyo ndio dunia. Na hii ndio kwanza hali ya watu wa dunia kutengana. Hali ya watu wa dunia hawana ukweli, hawana ahadi. Sisi hapa mengi nani alinena kwamba kuna siku itakuwa uhuru na Ruto waweka mkato agekrop namna hii? Haiwezekani maadamu watu hawaishi katika kumcha Mwenyezi Mungu, hawana uaminifu, hawana ahadi, hawana chochote. La imana liman la amana la wala dina liman la ahada la. Maadamu hana imani, hana imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, usitaraji uaminifu kwake na usitaraji ahadi kwa mtu ambaye kwa bahana dini. Aliyafa leras pale akili, akili yako usidanganye watu, sione mrefu uje kuahidi watu fanya kadha fanya kadha fanya kadha, kwa kumaliza kupata kwa na wao wajinga wetu wa msana. Baada ya kufariki mambo wakatutajia matatizo sisi wenyewe, hata wengine wakatujua kumbe tuna matatizo kadhaa. Haya sema kiongozi shujaa, kiongozi shupavu kipata kutuzidishia matatizo zina maadhabu kwa baada.
lakini hili tulitakalo sisi wenyewe, tukubali sisi wenyewe, nao ni kwa hatutaki hatumefanyia sababu sisi tunalalamika, lakini wakituita twenda. Safari moja wakati wa khilafa Umar bin Abdul Aziz walikuja watu wakamshtakia, ya Amir al-Mu'minin, chakula vimepanda bei. Akamwambia mahusu simfanye rais, akamwambia kef, akamwambia nunua gombani, hakuna kununua, hawanunui wakauza. Leo watu wanalalamikia viongozi, lakini wakitwita fedha. So nani atajua kwamba sisi tunawalalamikia na hakuna viongozi hata mmoja amewahi kuwaita watu kuwasikiliza matatizo yao, kuwaita kuwaelezea matakwa yake. Niambieni, ili mkutano gani mmesikia viongozi kutoka huko wamekuja hapa kusudi mtaka kujua shida za watu wetu au hawa wa kwetu, wakatuita? Haya, jamani, ndioni tukae. Kama tunavyoita leo tunaondoka, hakuna habari nyingine, hakuna jimbo, hakuna fakihi hapa, tutakusikia habari tu. Muna matatizo gani? Kuna shida gani? Hakuyafanyika hata mara moja, kwa sababu si muhimu shida zetu. Lakini wewe wafanyia watu namna hiyo, ukajiona una akili, akili hiyo ndio kupeleka pabaya, akili hiyo kupeleka paovu, akili hiyo utakwenda kuisema wewe mwenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu. Lau kuna anasimama unami kusikiza, bado una nafasi ya kusikiliza. Waile itafikia wakati kuna tena nafasi ya kusikilizia, ila nafasi ya bakia kuna kulalamika na kulalamika mwenyewe na kutoa kunufaisha kutoa. Fanya kwa rasi, haifadhi kitu. Kuhifadhi kitu, kitu kina maana. Haya akrabu ayatumia kwa mambo gani? Waonea mambo ya heri au waona mambo ya shari? Waona moja ni moja au moja ina kumi na moja? Kuna masikio, wasikilizia kitu gani? Kitu gani unafurahia kusikiliza? Na kuna kikubwa zaidi, na ulimi wazungumzia maneno gani? Ulimi wako wazungumza maneno gani? Inna rajula la yatakallamu bi kalimati la yuhyi biha bada, mtu anataka kuzungumza neno sijani, fayahwa biha sab'ina hadithu, akawa miaka 70 yeye ndio rakini tu mafoni hajafika kwa kima kimoja, sio vilima vingapi tunazungumza. Na juzi tumesikia katika mirani Mtume sallallahu alayhi wasallam alionyesha mfano wa ng'ombe ametoka mahala atakaburudi hawezi. Ah, huyu si ametoka hapa ametoka. Baadaye si tulipozaliwa, baada ya kutoka tulipozaliwa aweza tena kutoka. Na baada ya zile kurudisha. Bado mtu kwenye mtume. Urudi tena pale. Yule kijana akiwa amezaliwa mtabadano ilikuwa ndiye rais. Kodi ya kupaswa na mama yake kurudisha tumboni. Ngoja yeye ana mara kwa mama. Ndio kwenye mtume. So harudi. Yaani vile urudi mfano gani? Kama urudi mfano kutoa neno, nataka kurudi sasa kulizingazika wapi na hiyo tena kuisha ishatoka. Ushalitupa ile neno, lishaharibu, lishafika na siku hizi ni hayo. Neno kingine na hapa pengine mbasa halisambai kama linavyosambaa. Hoko nje mwenye maana ni itarai imekuwa salala hata kufikisha. Na kuna watu nao hawataki kusikia yeye, wanataka kuwa wa kwanza kuosilie. Aliyo kusikiliana. Yeye ndio kusikia ndio manufaa gani? Mimi sikila kitu mbele kwa ushere. Uyue ukishea nao. Kila nani ambaye anapatikana kwa ile huko unaona kusema. Kama ukishea mema mpaka kufa pako na kuendelea, lakini atakayekushea kupitia kuona kwenye account yako uyue yaendelea. Kaliani fulani alipoumbuliwa, kaja fulani alipofumaniwa, haya tukua basi. Kuna watu walikufa, kuna mama alikufa. Kwa mama ilikuwa ni mzizi, mwanaye alikuwa habari, mama yake ilikuwa ni mzizi. Ani mwanamke kufanya uhajara akakana na maradhi ya ukimwi. Ilikuwa na ukimwi kafu. Basi watu kwa kila mmoja, kufana ukimwi? Kwa msikii, wana vipata atakaa. Bati, bati.
kufa, jamaa hai alikuwa hai, unema atamaiti pia unema. Ule baba anakasiwa kama story ile sikamatanga zote watu baada ya kuketi kumwambia msamaha wao unena yeye. Ule mwanawe akamwona mamake kwenye hali nzuri. Ah. Mama akamwambia bwana afanye nini? Na uko pepo. Yaani kwa una sura za peponi. Mama. Bona bona hali ya kwa mwanangu. Nitakupasiri lakini usitangaze. Shirika anasema kila nile nao akaenda msikitini kuswali na swala hakikiwe wakitoa. Kwa hiyo baba anatakuwa nini? Nimekuipatia dhahabu bure. Nisiku swali, lakini wao humnena nini? Ndio hapo kuswali. Abe swali mpeke yeye. Si kuna sisi sivyo kuna fuliza, sivyo kabuma, sivyo nini? Ukitia sisi zenyewe zina deni. Basi ndio na hiyo. Kuna na kama mtu kwa Mungu, ukifanya heri kwa wale ambao wamemdhulumu mwendo kwa kutangaza mabaya, heri kiera. Aina haja na zile stop. Aya kuzaliwa akaunti kapu. Na hadi na kile kwa ki kunaitwa ki era full network 5G ba hapo ba hapo. Jamaa mama mama nako tahadhari kwa supervision panda zile tu. Mangapi kwa supervision. Ndio Al-Imam Hasan al-Basri asema lao mimi ningekuwa mwenye msengenya ningemsengenya mamangu akaulizwa kwa nini? Yaani mpaka wangu mchungine. Yaani mimi nifanye heri yote kisha babangu kupeleka. Afanye nini kwa mamangu? Sasa ikiwa mimi ni msengenyaji. Halafu nitamsengenya mamangu. Kwa nini? Sema manake ukimsengenya mtu wa msambazi ya mama yako. Sasa kuhifadhi. Kwenye haya kuhifadhi kuteulimu. Kuhifadhi mimi wangu. Ukawa maa ya mtiru mikoli ila lalehi rakibu na akibu. Ila kuna rakibu na akibu. Kasi yao wakalia hiyo na nisukumza niya yako mnini. Lengo lako mnini. Mafusudiwa yako mnini. Na ajabu sasa. Subhanallah. Kwa mema mpaka ya kaliwe niya yako. Ikhlas na ikhlas. Hii ni zukuma mtu wao. Kama na mbedasipa ni kwa watu. Hakuna njotu. Kama kutakarama za mwenye zimu kapati. Lakini mawafu haangali unia. Kongu kifanya mbele. Halina kia mawafu. Anakusha kufanya kwa niyambaya. Kufanya kwa niyayo. Kufanya wafu kwa niyanzuruta kwa nila. Kongu halina kia unia. Zuri ni utakarama. Ya
na kuhukumiana haraka. Hatari jamani, kuhukumiana hatari, usione jambo moja kwa moja ukalihukumu. Ni wapi Kristo? Safari kwangu kulikuwa zamani, wakati wa sultani katika dola ya Uthmania, kulikuwa na bwana mfalume moya alikuwa anatabia yeye akitoka na askari, ana askari wake maalum kutoka naye, lakini mutanakira. Nini maana mutanakira? Yani sivyo kama mfalume, yani atoke watu wasimjue kama huyu ndiye mfalume, ajue biashara wana vipi, nani atarudi wao, yani atakamjua yeye hali reality. Wajua hapa mathalan, na kwa ni mfano, sijaeleza niko ilivyo, usinihukumu. Mathalan hapa Mombasa siko kitaka kuja rais au rais waje, ndiye zitakuwa sizo zile, ndio hakuna adabu. Hata kama kuna mfuko ukaruka jamaa akarukia kwa nyama kwa mfuko, so ni kana mtaka, ndio sasa aje kwa siri, ndio utapata kujua ni kweli usafishwa au maneno tu. Sasa yeye kwa anatajia namna ile kuingia mtaani siri kutakuangalia, kuna simu zimeharibika, kuna nini, sio kwa kufanya mbele kesho tutakuwa tunaoka kesho sio tutakuwa tukohoni wataenda hivi watu papa ni mvume tu. Sasa siku hiyo nifika sokoni, nimeona yufa maiti mfu, mtu amekufa, kila mtu amshughuliki kabisa. Imeingia nani? Ambea huyu alijifanya mtu mwema, lakini hakuna mwanishizi kama yeye. Yaani kunwa pombe huyu, hakuna mwenye kuleta malaya kama yeye. Sasa watu wamesusia sema hakuna haja maiti yake. Na hawamjui ya muulizao kama ni mfalme, akamwambia yule askari, kwa kujua pake huyo, kwa mimi kujua, tumchukue, kwa kuchukua mpaka nyumbani kwake. Wao wili, mfalme na huyo askari, wakaenda wakagonga mlango. Nani? Huku ni mafani ya fungua. Fungua ukewe, fungua kwa maiki. Mwanisa, hakupata watu wa kwa kuweta. Kwa nini huyo mume wako hakupata mtu wa kuweta? Ile mwanamke akawa kulia. Asema, ni kweli mfalme sasa muuliza. Lakini haikunde hayo kama yeye ni mfalme. Mfalme muuliza, ni kweli watu wanayoyasema kwamba huyu mumeo alikuwa ameenda kunywa pombe na alikuwa ameenda malaya? Akamwambia, la wallah, wamemsingizia. Si kweli. Na mimi nimwambia mume wangu, watu watakuhukumu kwa hilo, ukifa utobaka kuzika. Yeye akiniambia nini? Mimi nitazikwa na watu wa mwili mzima, na atakayeniswalia ni mfalume wa mwili. Eh? Kivipi? Nasema yeye, mume wangu alikuwa akifanya kazi, pesa atakazo kila siku henda akalinunua pombe, akija nyumbani akimwaya chonde, anasema alhamdulillah, nimewapunguzia vijana kuleo. Sasa watu mwana yao kununua pombe henda na nyumbani ya roho na yeye atakufanya nini? Sasa mengine na tena mwenye mbali, mwana yenu siku hiyo upeke pombe kia kwenye mamla yake, rete ya sasa lehe, lehe tena yetena mpunzi ya mbaki yundano, tamtia kwa kambari, kwa mabakora. Kumbe yeye miskini kazi yake hakanunua zile majeni ya pombe, akienda nyumbani akiambia sema mwanao au kuuzia vijana kuleo. Akienda zile sehemu za nguru akiwapa sehemu, lakini kwa sharti akawaambia, haya bebe, simngojea kibarua hapa upate mwanamume mfanye starehe upate sehemu shika mtiza kwa nyumba. Akiwapunguzia zina, akirudi tena alhamdulillah, leo mwapunguzia watu zina. Jamaa mwana jini ya kuleo sema huyu mzee na kazi yake, kumbe hatoki kwenye malanguro. Sasa mimi nikamwambia, watu hawakufahamu hayo yafanyayo wewe, utakosa kwenye kuswalia. Sema kwao wapi, mimi nikaswaliwa na wanazuoni wote wa mji, nikaswaliwa na jeshi nzima la mji, na atakaye kuswalia ni mfalme wa nchi. Ule mfalme anamwambia, amen na kweli mume wako, mimi ndiye mfalme, mimi ndiye mfalme. Sallallahu Muhammad. Akamtuma yule askari wake kama alienda kachukua jeshi kuchukua kuhema hivi aende kwenye state house ya Austria. Na nataka kumosha mimi. Na waambie mashehe wote, leo kama nataka msikiti fulani waje kuswali ya janaza. Ndio kumpiana.
na kisa kingine kinatolewa kwa kuna bwana mmoja msikini aliambiwa bwana wewe fulani rafiki yako na kule fulani bwana hatoki ba hatoki ba sasa ndo kwa kome hivi sasa mwana wa fulani akasema oje nende maana nika kwa hata na kule nende kwa nafsi kiingia ka shehe akaingia ba na sasa kitu mekufu ila ndio mtakuwa kusalia akusali na mwingine amekuacha kile kile kazi yako hapa jamaa kama kumwambia ah mashallah sisi mbona jaji yeye kimalia bali afadhali msikizi umeelewa na kuya mbona kwenye kazi yako ule anapenda kusali akusaliwa huyu jeleza watu akatangaza mambo mazima msikizi mbele wewe kwa kumwambia jaji bali si akufa kozi si akufa sivyo ndani msikizi kufa mwenyewe kwa kwa yeye kusali juu makumbe yeye organize hapo zipi zizuri hapo kena ah ifadhi kuniana kuniana wajua hakuna atakaye kwenda kulaumiwa kwa kumdhalia mwenzake mimi hakuna yani kama marafiki yako huko ukaita kitu na wali je unataka kuulizwa kwa nini wewe ukaita kitu wali kwa sababu kuulizi kwa sababu unatakiwa kudhaniane lakini ukimdhania yoyote mabaya utaambiwa kul hadhu durhanaku in kuntum sadiqin yetadi eto zaidi una ushahidi wote ana si watu kwa kusema kwa bila mbele wose kwa semwani ayo mtume sallallahu alayhi wa sallam ambaye masahaba mwenye kumwona ya haya kwenye siku kisawa sawa na ifadhi kwanza ifadhi kutaka na kila kiliomo ndani yake akili, masikio, mato, ulimi, mdomo, usingie cha haramu, usinunue cha, usiuze cha haramu, kutumia mdomo wako. Leo watu wamekuwa kufundishana sana mbana leo kwa masikini, uko kwenye kitengo cha senti hapa, mali ya kaunti ni kula. Ha? Nani kumbe ni halali mali ya watu? Hifadhi. Walibazo na wama hawa, na hifadhi chungo na kile kusanya. Hakikisha tumbo lako haliingii haramu. Hakikisha tumbo lako haliingii haramu. Jamani, hakuna kitu kibaya kama haramu. Tulielezea juzi. Nafikiri wakati naona mmeenda sana. Kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam alielezea watu wawili. Wafanana kimtazamo. Yaliyokuona sawa sawa. Hawana tofauti. Mmoja kumusikiliza na mmoja humlilia mkwee na asili kutumia hadithi ni mbili zote za fanana mwanzo ruba ashara akbara liki mrei madhuru bila abwabi na wasama ala Allahi laba henda mtu mchafu nguo zake zote zinavuja jeni zimekorokana kwa uchafu liki mrei ana nguo mbili tu madhuru bila abwabi akisimamia mbele heruka hakuna kitakati ya kutaiza yako. Yani ya kusimamia utafukuza. Badala kusaidia usifikie wewe wafukuza hasa. Lakini mtume asema lao aksama ala Allah. Lao atakuombea dua huyo falas. Mia kwa mia. Usiwe na haja kutafuta shehe shehe na matatizo. Sengia ni mmoja wako wasaidie. Mwambie tuniombe. Mtume asema lao aksama ala Allah. Na habara. Lao ataomba huko lazima mpe. Mwenyezi Mungu mwenyewe amekuwa hali walisema hawa mimi. Ingawa wamechafua nguo, wamechafua kosi. Ya mimi na baba bali ogana sio naja kusumbuliwa sio naja kuombewa na shehe zengea bali wachapo chapo nao wewe ukawa dharau hao ndio kwa mahala pa kujiona haya mwingine akasema ndio hiyo ruba ashar arba lini mrei madhuru bila baba lakini akaibadilisha hadithi akulu humi haram wa masharabu humi haram wa hudhiya bil haram يرفع يديه يقول يا رب يا رب يا رب يا رب فأنا يستجاب لك انتو نبرا يا مجاف لكن ايه جاكولاتك انت حرام نما فزيانك انت حرام نعم الليلة وحرام مليس وحرام وإنما بيقول وإنما بيقول سأصدق يا رب يا رب يا رب يا رب فأنا يستجاب لك هكذا يتنبيه بدل من حرام وإنما بيقول يتنبيه بدل من حرام
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.